ya kwamba mambo ya kupanga maendeleo ya Kenya. Tumeketi chini na viongozi wenu asubuhi ya leo. Mambo ya kushughulika na kilimo. Hiyo sunflower mumesikia, tumelete mbegu tani 1200 ambayo tumeagiza kutoka nje. Na tunataka kuwapatia nyinyi, tukivuna hii mahindi haraka haraka tupande. Alafu hii short rains, tuzalishe, tutoe sunflower, turudi mwezi wa tatu, tupande mahindi. Na hata mimi niko hapo kwa hiyo mpango. Hata mimi na ngangana nataka kuvuna yangu haraka haraka nipande sunflower. Sindio? Sisi ndio wakulima wa dunia hii. Ndio tulishe wale watu wengine na pia tuweke pesa kwa mfuko hata na sisi. So tunataka tupangane namna hiyo. Nimeona mnataka kupanda avocado, hiyo ni mzuri. Naona mmepangia ndizi, hiyo ni mzuri.